tumefurahi kuja na tumekushika vizuri ukuje. Hapa kwa niaba ya Motomo, tuko na shida na tumelia sana kwa kunyanyaswa. Tuko na shamba ilikuwa public land na ingine iko hapa nyuma, tukaambiwa tupatiane ijegwe Mama Gena University. Tukakubali kwa uzuri, na tulipokubali kwa uzuri ikajegwa, ikamalizika na ikawekwa ukuta na gate. Na wewe kama baba yetu pia na Uhuru Kenyatta, tumeona shida kwa sababu tunafukuzwa, si ndio? Tunafukuzwa hapa na ate tutoke ndio wachukue mashamba yetu, na ni maproti ya baba zetu waliopigania uhuru, walienda detention in 1952. Walipotoka detention wakakuta mashamba imeenda. Sasa wakapatiwa quota plots, na hizo quota plots tumekaa vizuri hapa. Mzee Kenyatta alituacha hapa, alafu sasa tunavukuzwa na sasa hiyo ni vibaya sana. Tuko na wazee, tumezika watu huko, wamekufa, tumewazika huko, na tuko kama 3,000 na tunafukuzwa. Tunaomba mutusaidie, kwa sababu hata tukienda kotini tunazungukwa kwa rat, tunarudishwa dhika, tunawekwa hivi na hivi, na every day hata kama hiyo kesi iko kwa koti wanaendelea kunyakua. Naibu wa rais, unaona hizi maduka wanataka kubomoa, waweke more. Na watoto wetu wanapata ajira hapa. Hawa watu wote watapelekwa wapi? Tunasikia tunataka kupelekwa Marabu, na tupelekwe huko upande wa Rift Valley tukauawe. Sasa sisi tulitoka tukapiga kura 100% ndio muwe wakubwa wetu. Jamani, tulifanya hivyo, mutudhuru. Tumekataa kutoka. Huku ni kwa wazazi wetu, our ancestors rad. Sasa mimi nasikia vibaya, hata naweza kulia. Kwa nini tufukuzwe kwa our ancestors rad? Hiyo university, naibu wa rais, ipelekwe huko kwa mashamba ya coffee plantations huko chini. Ipelekwe huko, sisi tukae kwa amani. Asanti, naibu wa rais, tuangalie hiyo maneno. Ni maneno mbaya sana. Pole pole mama, ni mratujwe migunda yanyu. Tumwarĩrĩrie. Mũtikaingatwo mĩgũnda yanyu. Mwĩtare na kura cianyu. Mweri kenda wa kanana. Twĩkĩre njamba ĩno. Ĩgitĩre mĩgũnda yanyu. Nĩ aigana mũrauga nĩ mũgũcia kura tũgitĩre mĩgũnda yanyu. Aya, ũyũ mama na watu wa hapa Mtomo. Hakuna mtu atanyang'anywa shamba yake. Tafadhali. Hakuna mtu. Serikali mliochagua inayoongozwa na Uhuru Kenyatta sio serikali ya kuvunja sheria. Ni serikali ambayo itafuata haki ya kila mtu. Hakuna mtu kisheria, kikatiba,
ambaye atatolewa kwa mahali yake, mahali ambapo ni ploti yake ama shamba yake, bora uko na haki ya kumiliki hiyo ardhi, hiyo ni ardhi yenu na hakuna mtu atawalazimisha na hakuna mtu atawaondoa. Tunaelewana jameni? Neturai kuidhania. Tunaelewana? Kwa hivyo musikue na wasiwasi. Hakuna mtu atawaondoa kwa sababu hii ni inchi ambayo inasimamiwa na sheria, inasimamiwa na katiba, na ni inchi ambayo inaheshimu haki ya kila mwananchi. Hata yule mdogo zaidi ako na haki yake na inalindwa na sheria na katiba ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Aya, next mheshimiwa Kagombe. UDA, hebu nione kwa mkono ambao tunakaribisha naibu wa rais wetu hapa na rais mtarajiwa wa hapa nchi ya Kenya. Rais mtarajiwa wetu, deputy president, unajua kule Thika ulinikaribisha, alafu ukanivalisha kofia, ukaniita kwa chama. Sasa leo, unajua nilifutwa kazi jana. Sasa leo tena utanivalisha ingine, sasa nimekuwa official hustler. Ama ni aje? Sindio hapo? Sasa lakini niwaambie mawili peke yake. Na kwa vile kuna watu wamezoea kutusemea, wakawacha sisi tujisemee. Kutoka jana, kumekuwa na uvumi hapa naibu wa raisi, watu wamekuwa na wasiwasi ati ya kwamba leo wakikuja kuna fujo, watu watapigwa, mkutano hezi fanyika. Mimi niseme kwa niaba watu ya Kiambu, sisi ni watu wa amani. Ama namna gani? Na sisi ni watu wanajua kujipanga. Ama namna gani? Na tulisema hatubangui, hatupangui. Nasa kwa hivyo naibu wa raisi, wewe uko karibu kabisa anytime tufanye mambo yetu hapa na tuendele. Ya mwisho naibu wetu wa raisi, na watu hapa watu wetu, adoitua koko Mutomo na Katodo South, mudhulio netonamu hekura shito, oyo netonamu hekura shito, tolekanere atelere. Naibu wa raisi, watu wamekuwa wanasema ati sisi kwa hii uchaguzi watu wetu hawata tokea, kwa hivyo kura yetu haiwezi kutosha kushinda ule mzee wa kitendawili. Nemo kwa imera todhura modhuri oyo. Nemo kwa imera. Dhuraku dhuraku. Modhuri ya the State House Direct. Sasa niwaambie ambao wamekuwa wanafikiria ya kwamba serikali ambayo inakuja ati ni serikali ya kuoneshwa kufanya kazi, wajue ile kazi ya Jubilee kutoka mwaka wa 2013 mpaka sasa ilipangwa na huyu mzee. Wakati mlisikia yale maendeleo na mambo ingine, hiyo akili ilikuwa hapa. Na kwa hivyo ile serikali tunatengeneza ogwa ndeto niko to kuje. Tuli hamwado ito. Ruto Ruto. Alafu sasa hapa kwetu Kiambu, mimi wa Matangi mjue ninatafuta kiti ya governor, tufanye kazi yetu ikuwe mzuri. Tuli hamwado ito. Tuli hamwado ito. Hey! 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 Kiambu agia mjambo. Kiambu akimolega. Ate ya doa kia mwagi. Neguwa kohana. Neguwa matuete. Takedhe yoguo. Nekaido mwuri ya doa kia mwagi. Hapa ni nani kusema? Hapa ni nani kusema? Hapa ni nani kusema? Sini mesema ni hasura. Sini mesema ni hasura. Siyo tumemaliza. Situ nuchagua Uhuru mara ya kwanza. Situ memaliza mara ya pili. Situ kamsagua mara ya tatu. Nikekegea laki eda mayangai. Nikekegea laki eda. Hataki tutipange. Nyinyi muulize wazee ambao wako hapa. 1969. Pale ijaweli hapa ngambo. Adone manyu ile muuma. Makiwa matika adhula kehe. Nemo yoguo. Na nikenya hata watu welile. Neguo. Ninani alituambia? Sinikenyata. Ninani alituambia? Ni nani alituambia? Uhuru ni yako nyito nekulumigi ya ide. Ati neko nyito neke? Nekulumigi ya ide. Damwelile to die to dhali otene. Toke die toke dhala aditima. To die toke dhala farafara. Toke dhala madhukuru. To loke hege kere kumareka ikiria dhulikari. Mayanga ito tiretu na dhayo wukuleke mayanga. Nemote kere hako dhula asura. Haa ne watole.
Nini mwana kila kia kavana? Nini mwana kila kia kane wana? Nini mwana kila kia kane wana? Tanya liya kwa mwana kia kavana kavana. Aya, niko hapa na mjumbe wa Thika Jango. Sisi hatuna problem yoyote na kiongozi wetu wa taifa. Sisi tunampenda na tunaheshimu Uhuru Muigai Kenyatta. Tunakubaliana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa mambo yote. Lakini kama vile wenzangu wamesema, kitu moja ambayo kidogo tuna maoni tofauti. Hatutakubalia Uhuru Kenyatta kutuletea mzee wa Azimio kuongoza taifa ya Kenya.